So kuja tuwaoneshe hapa. My maca fish. Tutanunua pani kubwa. Kwa sawa. So, tutaweka kachumbi kadogo. So, just add a small vinegar. Kachumbi kadogo tu. Itaipe utamu. Tunatupiki siku zipika zipigwa tu na moto. Tukweka nyanya na kitungu. Nyanya iko. Ndio nasema leo zitoe basi. By the way, I was like, something is missing. Yeah. But hizo siza kugarnish. Yeah, hizo hazipiku. Tutamwagia tu vinegar, chumvi. By the way, ukiweka vinegar, usikia harufu ya kitunguu. So guys, mnasikia? Ukiweka vinegar kwa kitunguu, usikia ni ukari. Tafuta ile kubwa. Kwa madam. Mimi ya usai. Dadi, kuna kubandiju. Mama sita unguru. Kwanza hata mchele atakula. Mchele mpaka pizza. So naonaisha. Let's eat. Hakuweka.
kuonesha. Geuza shika. So, tukiziekelea kwa moto, yeah, zinafaa kukua hivyo. So, see they are ready. Yeah. Like that. So you repeat the same to all your bread. Sasa hata ni vile nilikuwa nataka kuongea, ndio niongee nikiwa nimemalizana na wewe, si ndio? Haya. Ngani hiyo? Ika hiyo. Oh, na hiyo bado hata si ya mwisho. Na hii. Hiyo. Kuna kitu inaungua. Ile pizza. Limu. Aha. So, kuna kingine kamoja hapa. Hatuna kufanya hivyo. Kanini? Karete. Kuna shangaa zimekuwa ajili. Fix na zilikuwa moto extra. Hii na yuna soti na mika. The big daddy one. Yeah, soti na mikia hivyo. Hivyo. Hivyo ni mamume na tata hivyo. So hivyo. Ish. Kuna matongoro peke yake. Ni. And finally, our burgers are ready. Very simple. Yeah, it's very simple and not much time consuming. You can make for breakfast, dinner, yep, anything. Imo. Wow. Mm-hmm. Have a look at that. Yeah. You guy, my guys. Huh? Utamu nayo? Yup. So yummy, so yummy. Yummy. Ambie, wa subscribe, comment. Aya! Acha ni waonje leo. Wow. Nedi, come and taste, mom. Amekuja mbii. Sina tuchukua. Natuona? Alafu kiuma useme yummy. Useme kama tamu. Yummy. Useme very yummy. Okay, tunafunza mtoto tabia mbaya. Yay. Wow. Yummy. Yummy.